ambaye kiuhalisia yeye ndiye aliyatengeneza haya mafanikio yangu. Hii hatua ninayopiga, yeye ndo ameweza kunivumilia kwenye magumu na mema. Amepambana na taasisi kubwa kubwa kuhakikisha ananitetea ili niweze kuendelea kufanya naye kazi. Vinginevyo angesha nitimua Wasafi. Baki kuna taasisi kwa zinaweka mguu chini. Mambo yasiende. Wewe unakulisha kadogo. Ewa naomba hii tukio jamani. Tulia. Ni chuki tu za media ndogo ndogo. Chuki tu za media. Siko naanza kunishambulia online kama sijafika popote. Juma Kasim Kiroboto. Njoo baba. Nilimwalika Juma. Nilimwalika Kasim Kiroboto kwa sababu umeona yuko pale kwenye picha ya watu ambao walinisaidia. Huyu alipambana na kijiji kama unapopambana nacho wewe sasa hivi. Yeye alipambana nacho miaka hiyo. Juma Kasim Kiroboto ni msitu wa Vina. Haya katika maendeleo ambayo anatakiwa kufanya watu. Ongea kwenye mic Katika maendeleo ambayo ndio kwa watu kuyafanya ni haya. Amefungua njia. Sisi tumekuja kwenye 18 tumemshindwa. Lakini kiboko. Huyu mjomba. Kwanza leo yani nimefurahi sana mwanangu. Kukutana naye leo. Namba zangu zile. Namba zangu zina akili. Kama zimepitiliza. Ndio maana nimekaa nje na angalia tu. Jamaa kiboko. Wanangu Mungu abariki ila msiache dua. Tuache dua. Mwenyezi Mungu mweke mbele. Ni kweli. Sisi wengine wote hizi sanaa kitu cha kawaida. Sisi wakali. Hamna anatuweza. Wakali. Mungu awabariki. Endeleeni na nguvu hiyo. Sawa. Hawezi kutuacha Mungu. Mungu anaacha watu ajabu. That's true. Lakini mko vizuri wanangu. Nashukuru sana ka keki na wewe. Kula keki kwanza. Bwana. Mungu awabariki. Niko hapa. Naomba nipige vizuri ambayo kisu nikituweke pembeni. Katika siku nimefurahi. Hii na imoga. Bwana naomba nipate picha nzuri ya mzee wangu. Ni keki. Keki mzee. Keki mta keki kubwa. Ile mikeki ambayo nilikuwa nakupa mimi. Kweli mikeki ya maana kabisa. Bwana, Saa Kiroboto Psycho. Mtu wa maana sana bwana. Nadhani umepita pale kuona ile fame na nini. Wewe ni mtu wa maana sana ndugu yangu. Na kuheshimu sana. Yaani kama narudia tena kuongea. Sitaki kuongea tena. Nashukuru. Sasa nataka nimlishe pia. Nataka pia nimlishe keki Shilole kwa sababu kwenye historia inaonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu walionishika mkono kula. Nilikuwa Dar es Salaam, sehemu ya kula ilikuwa ni shughuli nzito. Kuna muda tulikuwa tunakopa mama ntilie mpaka unafikia unakopa kwa mama ntilie 800,000, 900,000 mpaka anakuangalia wewe kama unamaliza, lakini kwa shishi ni kula kujigaragaza. Mpaka leo tuko pamoja. Nashukuru sana ndugu yangu. Na leo hapa nikupe tu taarifa big. Leo Shilole hapa amemwaga vinywaji vya more than 12 million. Kuna tungi la kila aina. Wewe unajua hizo Serengeti lights za kutosha hapa. Kwa naamini 100% baada ya yote kwa tunafurahi. Tutakunywa Serengeti, tutacheza kwa pamoja, lakini wale wazee wa Henenga zipo Henenga za kutosha. Kwa chakula hakuna mambo ya kusema muda wa chakula. Chakula kipo, tumechinja mbuzi 20, tumechinja kuku 140 na kuna firigisi, kuna makachumbari, kuna kila kitu ambacho watu wanahitaji. Kwa kama unataka kula, hamna mambo ya kusema eti muda wa chakula, hapana. Ni kuchukua sahani na kwenda kula. Tunafurahia mafanikio ambayo tumetengenezewa. Mnamuona huyu Diamond ndio maana tunamlinda. Yeye kayatengeneza haya yote, leo hii tunasikia raha sana. Lukuga sasa kwa baada ya kuongea haya machache na kukupitisha baada ya sehemu, nadhani waandishi wa habari wanatamani kuuliza baadhi ya maswali matatu ili tuweze kukuruhusu uweze kwenda kwanza kwenye sehemu unapokwenda, lakini pia tutakuja kukuchukua ili tuje hapa sasa tuserebuke. Waandishi wa habari, na kuna maiki nyingine. Kwa kifupi ni kwamba historia ya Ray, kwa nini mimi namheshimu sana Ray? Namheshimu Ray kwa sababu Rayvanny ndio msanii ambaye alinipigania mimi kuingia ndani kwa Diamond. Diamond ni msanii mkubwa, kuingia ndani kwake ilikuwa ni shughuli nzito. Huwezi kupata nafasi ya kuingia kwa Diamond. Lakini Ray kupitia yeye ikawa ni rahisi kusema huyo niko nayo, kwa walinzi wanaachia mlango na mimi nikaingia mle. Na nilipokutana na Diamond Platinum Lukuga ikawa ni rahisi kwa mimi kuweza
kupenetratisha idea zangu, na moja kati ya watu wanapigania Baba Levo aajiriwe pia Wasafi Ray, Wasafi FM, na baada ya hapo kitawaka maisha siku moja saa 11 asubuhi nimechafukwa. Alikuwa na hasira Baba Levo, siku na vitu gani vilichanganya usini kwao akaposti. Nafikiri niliona mimi. Uliona wewe peke yako kama saa 10 saa 11. Nikakwambia futa na mshukuru hapo kwa kufuta pale pale. Lakini nafikiri kiufupi tu Baba Levo ni familia. Ni mtu ambaye namheshimu, ni rafiki yangu sana. Tunataniana sana. Au sababu ni mtu ambaye namheshimu sana. Kwa hiyo kitu kama hichi sio kitu kidogo, kwa sababu kuacha tukusaidia industry na entertainment kwa jumla, lakini pia ni ajira kwa vijana wengine ambao nimesikia kama tunaingia na mitamima. Pengine angekuwa na mambo mengine lakini yuko hapa kaajiliwa na anafanya kazi. Sasa imagine kupitia wewe tu watu wengine wengi ambao wanaajiliwa. Mtu anaweza kuwa anatuchawa, anaongea tu, lakini leo unaona wamefungua media. Nafikiri kitu kikubwa sana hata kwa watu wa media ambao wako hapa, kwa sababu ni watu ambao pia in one way or another wamekusaidia sana. Wamenipush kwa. Kwa sababu ulianza kufanya interviews nyingi watu wakaona mwana Baba Levo alikuwa wapi, lakini baada ya interviews nyingi watu wakaona awareness ya Baba Levo, jokes zako wanaziona kwenye interview, wanafurahi. Kwa hata hawa wamekupush sana na mpaka leo na media yako. Na mimi nashukuru sana. Nafikiri ni mfano mzuri kwa media, mnaona kile ambacho mnakifanya siku zote kinakuwa kina matunda, kinasaidia kama hizi media zinaongezeka na vitu vyetu vinakuwa vinaenda mbali zaidi. Sasa hivi kila msanii akitaka kufanya kitu chake, cha kwanza nafikiria media, watu ambao watapush swala lake, una ubalozi na nini na nini. Kwa hiyo ni watu muhimu, na sisi tunashukuru kwamba most of the time mnakuwa mna vitu ambavyo vina support, ingawa sometimes mnaweza kuweka vitu ambavyo vya kuongeza numbers na kila kitu, lakini at the end of the day duniani kote iko hivyo. Yani hii ni kwa ajili ya industry. Baba Levo ni mtu ambaye na historia naye ndefu kidogo, anaweza nikaitafuta kidogo. Mimi nilikuwa niko na Baba Levo, nampeleka hotelini. Anakaa hotelini. Nilikuwa nakaa hotelini, nilikuwa sina na kwa kila siku mimi nampeleka hotelini. Tunazunguka usiku na rudi hotelini. Na kuna muda mwingine anakuwa sina hela ya kulipa, anamwambia yeye, "Niambie hapo ndugu yangu unipe 60,000 kwa sababu analipa 60,000 kila siku." Kupata 60,000 ni rahisi, lakini kupata milioni 3 ya kupanga ni ngumu. Kingine nakumbuka wakati tunashoot video ya Zibombi ile papa. Tumeshoot kwenye train tunaenda Kigoma. Baba Levo hana nguo. Sina nguo za kushutia. Walipiga shoti moja, tukabadilisha. Hakurudi. Kama notice kama nguo zile kurudi tena. Lakini at the end of the day ni muziki. Kuna kipindi nilikuwa na changamoto moja, kipindi niko chini ya Wasafi. Tulishoot video ya Ngongingo. Ofisi kasema Ray, sisi hatuna bajeti ya kutoa video ya kushutia Baba Levo. Ikabidi mimi nitoe langu mfukoni yote kushoot kwa ajili ya Baba Levo. Kila tungeweza kuongea vitu vingi, lakini all in all I'm so proud of you. Mimi mwenyewe I'm so happy. Big bad boy. Mimi niseme kweli. For life. Niseme kweli kabisa kwa Ray, kwa kiuhalisia ni kwanza ni mtu ananijua. Kwa nini kwenye nimeona pale unaonyesha picha? Kama umeniruka. Sasa kuna zile